Kipindi hiki ananitisha mimi ati Raila mpaka ajihadhari sana, ati atachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Police iko independent. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani. Niambie bwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa nataka wewe salute sisi tumepigania ile uhuru ikaja. Na wakati ile tulikuwa tunamanyana na simba ambaye alikuwa ako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha, ani simba kibogoyo. Sasa kwa hivyo wewe waje kututisha mizizi. Wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa na imba namna hii: nipigwe teke sitarudi.